Yes, wanamuita kinyozi bila sura, jamaa ambaye aliweza kutrend katika vyombo vya habari tofauti tofauti hapa nchini Kenya, lakini pia pamoja na kule kwenye mitandao ya kijamii. Ni jamaa ambaye yuko mjini Mombasa hapa katika jengo mmoja la Naivas hapa, lakini tumeone siwe kesi zaidi, tuje hapa tupige naye story, tujue safari hii yake ya kinyozi ilianza wapi na nani ambaye alikuja akaanza kupiga naye story mpaka akajulikana kwamba jamaa anavaa mask akipiga kazi. Niko naye hapa moja kwa moja, mtazamaji wa Mgae Eve TV. Sisahau kwamba anatumia jina Captain Yota katika mtandao wa Instagram. Unaweza kunifuatilia pale tuweze kupiga ma story tofauti tofauti. Huyu hapa bwana, unakuaje mzee? Poa shwari, vipi? Poa. Nashukuru Mungu bwana. Mimi niko fresh. Asante. Yaani unaona kama mbeani hauongei lakini unazungumza. Nazungumza fresh kabisa. Sasikia sauti yatoka kabisa. Yeah. Yeah. Amazing sana. Kwa ajili ya faida ya mtazamaji, mimi nahitaji tu uambie jina lako kamili kabisa na unatokea wapi? Najulikana kama the unknown Barber. Napatikana hapa Mombasa. Yeah, na najishughulisha na kunyoa, kupendezesha watu. Yeah. Umesema unknown Barber, nimekuambia utaje jina lako kamili kabisa kando na unknown Barber. Najua unknown Barber ni jina la kazi ile, sio? Jina la kazi, lakini sasa hii hiyo ndio jina langu full time. Yeah, sina jina lingine natumia. Watu ukiuliza tu hapa mtaani kama unknown Barber utaonyeshwa tu pale aliko. Yeah, hiyo ndio najulikana nalo. Yeah. Mimi nahitaji kabla tujue mengi kuhusu wewe mwenyewe kabisa. Nahitaji kujua ni lini pale ambapo ulikuja ukaamua kwamba wewe kwa sasa hivi unaanza kuvaa maski katika kupiga kazi yako ya kunyoa watu. Na tuambie ni kwa sababu gani ulifanya hivi? Kwanza kitambo nilikuwa tunatumia tu jina langu la kawaida. Lakini nikaona hiyo jina la kawaida leti shangwe kidogo. Yaani kuna ile test fulani inakosekana, ndio nikaamua ni change kwa jina langu la kawaida to the unknown Barber. Yeah. Ulikuwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu nitaka tu kuwa different na wenyezi wengine. Wajua hii kazi yetu iko na watu wengi. So if you wataka ku stand out lazima uwe different na watu wengine kidogo. Ndio at least wewe pia upate jina kidogo. Yeah. Amazing sana. So ilikuwa kwa lini? Like 2 years back nilikuwa tu natumia tu jina la kawaida, lakini nilivyoamua ni miaka miwili ya nyuma kidogo hivi. Yeah. Na ulitumia mbinu gani kuhakikisha kwamba sasa nao watu wanaanza kujua kwamba mimi nimeanza kuvaa maski? Uliwajulisha vipi watu? Ilibidi tu nilipokuja sana, nilipokuja place kama huko nikaona hii ndio kwa the right place for me kuvaa hii mask, because location pia yenyewe ukiangalia inakubali yenyewe mwenyewe, ukiangalia unaona hii kabisa hii location ya hii jamaa, ukivaa mask hapo watu watashtuka kidogo. So nilipokuja huku na nikapata connection na kupata hii mask, ndo nikaamua tu mimi mwenyewe niwe the unknown Barber. Yeah. So hapa kazi katika hii Mintos Saloon and Barber Shop kabisa. Ni kazi ambapo umeajiriwa ama pia unahusika katika nini kazi yenyewe, biashara yenyewe? Mimi ni mwajiriwa tu kama watu wengine hapa, na lakini unknown ni brand pia kivyake. Yeah. So imeanza kujengeka kipindi pale ambapo ulianza kujiita unknown Barber, natumai hivyo sio? Yeah. So hapo nilipokuwa nyuma kidogo na jitaja jina langu kawaida, kidogo nilikuwa hiyo fan base ilikuwa ndogo, so lakini nilipojigeuza kuwa unknown fan base ikaongezeka, juu kila mtu anataka kujua huyu jamaa mask ni nani, kazi yake iko safi. Yaani watu wanataka kuona hiyo, ah huyu jamaa kazi yake iko safi. Na wakiangalia the style amejifunika sura, so kila mtu anataka kujua huyu ni nani. Yeah. Na hivyo ndio ikaongeza fan base. Yeah. Sina maana natokea asubuhi kija kazini mpaka jioni mwanzo mwisho hautoi mask kabisa. Maana ndio taarifa ambayo niliweza kupata. Yeah. Mimi ukija all time utanipata niko kwa Barber Shop. Yaani nikishatoka nyumbani asubuhi ni hivyo, nimekuja huko kwa Barber Shop natulia kwa Barber Shop, hakuna mask sehemu natoa. Ni hivyo kabisa. The all day niko na mask yangu. Yeah. Sasa mimi nataka kujua ile reaction ya watu ambao unaishi nao karibu. Unafanya nao kazi hapa na pia mpaka nyumbani. Ilikuwaje at first kufanya kama hivi? Mara kwanza iko rahisi hivyo juu watu wengine waliona kama nafanya kitu cha kishamba au nimepotea au labda kuna vitu nimeanza kutumia, sababu kila mtu anaona huyu jamaa labda amechizika kidogo. Yaani hojo si rahisi watu kukuelewa ukiamua kuwa different, lakini with time polepole wakaanza kuikubali polepole. Mbali na kufanya kazi ya kinyozi, wewe unafanya nini labda?
Mimi hakuna kazi nyingine nafanya. Mimi ni kinyozi all time, all day, all days, na ni dream ambayo nilikuwa nimeanza tangia kitambo na nashukuru Mungu penye imefika. Na hakuna kazi nyingine nafikiria kando na kinyozi. I'm happy to wear, nashukuru Mungu, yeah. Ningependa uweze kutaja zile faida ambazo umepata kutokana na uamuzi uliofanya, najua pamoja na malengo yako ambayo ulikuwa nayo tokea mwanzo ukifanya kitu kama hiki. Faida ambazo nimepata kupitia hii brand and non baba, fan base imeongezeka si kama kitambo, na yani hiyo ilikuwa ndio muhimu wa kwanza kabisa nikianza niseme nikifika sehemu fulani niwe na client wengi, lakini sasa inivogeuza kwa non baba ndio ikafungua hizo njia kila kitu. Nashukuru Mungu pia imeniongezea sasa hata maseleo pia wananitafuta, wanataka kupigwa kati nzuri nzuri. Yeah, nashukuru. So kama nani labda ameweza kufika sehemu hii pengine ukampiga makati? Kina Masterpiece, Mashmwana, kina Just Jimmit, yeah, kadha au ni baadhi hao wamefika. Unapiga bei gani hivyo? Bei tu mimi kwa siangaliwe ni celebu, siangaliwe ni mtu wa kawaida, bei ni ile ile ukija hapa, bei kila mtu yuko sawa yani. Kwa mikono yangu mimi naona kila mtu yuko sawa. Ngapi kwa faida ile ambayo pengine angependa kuja hapa na kupigwa kati? Ni ngapi pengine kama unaweza ukisema? Kwanza kunyolewa ni 1000. Yeah. Kuna jamaa alisikia anasema kwamba 700 hivi vitu kama hivyo. Hiyo ni nini? Kwanza kunyolewa kabisa fresh cut nzuri fresh ni 700. Ni 1000. Yeah, mimi ndo naanza hiyo. Lakini kuna wenzangu pia wananyoa na niko na team kubwa sana. Yeah. So before wewe kwenda viral katika mitandao ya kijamii, ulikuwa unatumia mbinu gani labda kupata clients wako tokea mwanzoni vile? Tangu mwanzoni nilikuwa natumia Instagram, like unajua napenda ku make video kidogo. Unajua watu wa kuangalia tu na kunyoa, watu na kuangalia vitu vingine. So sometimes unafurahisha watu, sio tuko serious tu. No, sometimes unafanya vitu vingine ndio watu wajue huu ni nani. Katika hii au unafanya ndio watu wakujue, lazima uwe tofauti kidogo. Usikue serious sana na kazi yako na usikue pia mchekeshaji au ukazuba kwa kazi yako. Yeah. So labda venye umesema kwamba kwa sasa hivi unaona kukuta kwamba mastaff tofauti wanakuja na kuapproach, nataka kupiga kazi na wewe vitu kama hivyo. Labda kuna yule ambaye pengine unaazimia kufanya naye kazi unatamani sana hivi yani. Mtu naazimia naye kufanya kazi naye sana ni Otile Brown. Yeah, natamani sana siku moja ni mnyoe na namkaribisha akuja. Kama anaona hii ya check out sana, huwa naazimia, napenda kazi yake sana. Otile, unaweza fika nikupatie cut. Yeah. Pengine ushae mwaproach, unajua kwenye Instagram sasa hivi watu wanaanza kukujua, wengi wanakujua sana, pengine kumwaproach ili ushajaribu pengine? Huwa namfollow page yake, na like picha zake, lakini najua with time hata yeye mwenyewe akiona atakubali pole pole. Tunajua Mungu ndo mkubwa na Mungu ndo anajua. Yeah. Amazing. So before tuende kwenye kujua life yako tofauti na kazi ya kunyoa hivi, ningetaka kujua at first pengine ile ku feel comfortable kivai kitu pengine ilikuwa inakusumbua vitu kama hivyo, ku sweat nini? Yeah, lazima u feel uncomfortable cause joto Mombasa, na unajua lakini mimi ni mzaliwa huku, so hiyo pia inisumbui sana. Jua I know to cope with it. Lakini ingekuwa kidogo nimetoka mbali kidogo, ingekuwa shida ku cause hii kitu kuivaa si rahisi, iko na joto, siwezi kudanganya, iko na joto. Sasa hata kama mtu ambaye umeamua kabisa hii ndo lifestyle yako ndo hivyo. Lakini kwa mtu wa kawaida haizivaa kabisa, iko na joto, si uongo. Yeah. So, unaivaa ukiwa kazini peke yake ama pia paka nje kule? Yeah, mimi uvaa kwa because like mimi uletwa kila siku na gari hapa bay, kuna basement, na huwa nikitoka nimevaa, na nikishuka ni hivyo kwa basement nimevaa nikielekea nyumbani. Yeah, si rahisi unipate sijavaa mask. Yeah. So kando na kukujua wewe kama kinyozi hivi, labda wewe ni mtu aina gani? Kando na hivyo vitu vyote tuweke pembeni, wewe ni mtu aina gani bro? Mimi naweza sema ni mchapakazi. Na mimi ni mtu niko serious na kazi yangu, like spend kumess au spend in, yani naweza sema tu mimi ni mtu aina mchapakazi cause hakuna kitu kingine nafanya kando na kazi yangu, hakuna kitu kingine nafanya cause all the time niko hapa na hakuna kitu kingine nafanya. Yeah. Miezi kadhaa iliyopita tuliona kutoka kaunti ya Kiambu kuna jamaa kinyozi hivi, tulimuona kwamba anatumia shoka
kunyoa. Labda kuna bunifu wote pengine umetry ku come now out, pengine kujaribu katika kazi yako, lakini bado pengine hujafikia ubunifu wote ule pengine. Ah, mimi ubunifu wangu nilikuwa ni kuja na style yangu tofauti, ndo nikakuja na idea non baba. Na ule jamaa pia alikuja na ubunifu wake tofauti, akaanza kunyoa na shoka. Hiyo ndo inaitwa kuwa unique. Na hiyo ndo inafanya mtu watu wakujue nayo. Kama yeye alikuja na ile style yake ya shoka na aka trend nayo. Na mimi pia nimekuja na style yangu ya mask. Mimi unajua Mungu anapatia watu kila mtu idea, lakini idea tofauti tofauti. So to be unique, just be on your part. Wewe fanya ile yenye kukufurahisha. Ukiona hii nikifanya hivi watu watanijua na hiyo. Wewe cheza na hapo. Yeah. So how has been the journey ya kinyozi pengine? Ni kitu ambacho umesomea inakuwaje? Kwanza mimi talent yangu kabisa najua kuchora, na hiyo ndio huwa yanisaidia nikifanya kazi yangu. So inakuwa rahisi kupima, kupiga hizo makati inakuwa rahisi juu talent yenyewe ni kuchora, na kuchora na kunyoa zote ni art. So inakuwa rahisi kabisa. Hiyo ndio nashukuru nayo kabisa. Kwa hiyo ukijua kuchora na kunyoa zote zinaendana, ni inarankiwa kwa art. Yeah. So feedback kutoka kwa clients kule nje wanasemaje pengine kuhusiana na kazi yako bro? Feedback ni nyingi sana. Watu wana appreciate na nashukuru, wana support na huo wananitafuta. Nashukuru cause feedback hakuna, labda ni wachache pia, hoja si kila mtu atakukubali, lakini ni wachache wanakubali na wachache wasiokubali. Yeah. So we just try to balance zote. Si unajua ukifanya kitu si kila mtu atakupenda. Kuna wale lazima watakuchukia na kuna wale watasema huu ndo mtu wetu na huu ndo anatufanya hivyo. Yeah, so lazima zote uzichukulie. Uzichukulia kwa usawa, usivunjike moyo. Yeah. This is amazing, boy. So, like, kuna wale pengine wangependa kuja kunyolewa, kufanya kazi na wewe. Labda pengine unapatikana vipi, lakini pia kabla utoe zile handle zako za social media platforms. Kila kazi ina changamoto, bro. Kuna changamoto zipi ambazo pengine unapitia kutokana na kazi yako ya kinyozi, bro? Changamoto ni nyingi. Unajua kuna watu wengine hawezi amini ukimwambia wewe kinyozi unafauli pesa fulani. Kama ukimwambia mtu kunyolewa ni 1000, kuna watu wengine hawezi amini. Yaani anaona tu kinyozi ni kwenda tu anyolewa haraka haraka atoke. Sasa changamoto kwanza ni hapo kwa hizo kubalance bei. Pia changamoto napata kuna client wengine hawaelewi mambo ya kisasa. Anakuambia nipige fade. Labda utampiga fade huku unywe kipara. Ya kwambia, mbona umenywa kipara huko au anataka tu nywele baki kidogo. So unapata changamoto kama hiyo. Kutokuelewa mambo ya kisasa. Yeah. So kwa sasa hivi ndio umekuja na mask sahi. Labda mipango yako mingine ni gani pengine? Mipango yangu ni ku perfect kwa hii career yangu na kwa zaidi. Yeah. Sina mipango mingine tofauti, ni ku perfect na kwa the best. Hiyo ndio mipango yangu kwa sasa hivi. Yeah. Kuna mtu mwingine pengine amejaribu kukukopi kazi yako sasa hivi? Unafanya? Watakukopi, unajua original itakuwa original. Wanaendelea kukopi, watakopi, lakini itajulikana tu huyu amekopi mtu fulani. Just be original. Mimi naambia watu huko nje, just be original, just be you. Yeah. It's okay, kuna mtu pengine anajaribu kukopi afanye vitu kama wewe kabisa. Unaweza mwambia nini? Mimi naweza mwambia kukopi na ruhusiwa ukopi, lakini usikopi ukawa kama because mimi nitakuwa mimi na wewe utakuwa wewe. Yani hiyo ndo full stop. Mimi nitakuwa mimi na wewe utakuwa wewe. Usiwahi copy mtu. Just be you, do your thing. Yeah, na hivyo ndo mtu ana Mungu ana open njia za mtu. Mimi naambia mtu just be you. Usikopi mtu cause wewe utakuwa wewe na mimi nitakuwa mimi. Kila mtu amezaliwa na vipaji vyake. So just try to be you. Hata kama una copy mtu, copy tu vitu vile vitatu. Add test kwa hiyo ufanye umekopi kuwa different. Yeah. Amazing. Kwa faida mtazamaji pengine anakupataje katika mtandao ya kijamii, lakini pia jina la salon yenu baba shop yenu linaitwa vipi? Hapo kunajulikana kama Mintos Baba Shop, na mimi mwenyewe personal utanitafuta kwa Instagram na handle ya the unknown baba 1 THEE_unknown1. Hii ndio ndo nipata nayo. Na neno langu la mwisho bro. Neno langu la mwisho naweza ambia vijana, just do anything to pursue your dream. Just do your best. Do your best and utafaidi. Yeah, hiyo naweza ambia vijana.
na hakuna kazi muhimu au kazi mbaya, kazi zote ziko sawa. Venye utachukulia serious na ndio venye itakulipa. Ah, shukran bro. Nashukuru pia, asanteni sana. Na mtazamaji wa Mungai Eve TV, jina langu ni Captain Nyota, nifuatilie katika mitandao ya kijamii, natumia Captain Nyota katika Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nyuma kamera as always as usual ni Steve Creation, nifuatilie katika mitandao ya kijamii pia Instagram, anatumia Steve Creation. Mtazamaji wa Mungai Eve TV, until next time.